kumtakia mkuu, mkuu wako. Wote tumetoa sadaka. Ila Songola hataki kutoa. Songola, ni kweli hutaki kutoa sadaka ya mwanao? Sio kweli malikia wangu. Nilitoa kwangu na mzunguko umeisha. Makia mkuu, mkuu wa mkuu. Tunakubaliana Songola, ni zamu ya sasa. Nihurumie mtumishi wako. Kikao kijacho, Sangara utatoa sadaka, sawa? Yani we Samal, we ni mzandiki mkubwa. Hivi wewe, unafahamu ukirusha jiwe gizani, nini kitatokea? Unataka kusema nini? Jiwe lile linaweza likampiga mtu yeyote, usiye mkusudia na uliye mkusudia. Kwa hiyo usiye mkusudia anaweza akawa ndugu yako, mama yako, mdogo wako na umpendaye. Sakala mpenzi wangu. Hivi unajua jinsi moyo wangu unaenda mbio. Kile nisimama. Pale tu nisipokuona. Naelewa hilo Sangala wangu. Ila ila nini jamani mume wangu? Hebu niambie. Tatizo ni Salala. Salala? Kawaje? Kuna siku nilikuona na yule jamaa. Na mbaya zaidi, yule jamaa ni mchawi, mtaa mzima tunamuogopa. Oh, usijali kuhusu hilo mume wangu. Mimi ni wako. Japokuwa nasikia unatembea na Safara na Sayala. Somola mdogo wangu. Heti mimi kakako nafaa kuwa yupi kati ya hao? Mbona si wao? Takuonyesha picha zao. Hapa, huyu hapa anaitwa Samala,
huyu hapa anaitwa Sangara, huyu hapa anaitwa Safara, pia na huyu anaitwa Sambara. Hebu angalie mdogo wangu. Ka, huyu anafaa kuwa wifi. Kwa nini awe huyu na si hawa? Ulisema unataka mwanamke jasiri na asiye na mzaa. Umejuaje kwamba huyu ana sifa hizo? Kaka, macho huna hata masikio huna. Lakini Sambala. Lakini nini Sakala? Usiseme hivyo tafadhali. Eti unipendi. Labda nikuambie tu. Hivi unadhani unapendwa kwa dhati? Mbona mimi sielewi unazungumza kuhusiana nini? Maana nini Sakala? Najua moyo wako ulisinyaa pale nilipokuambia kuwa sikutaki, sikupendi. Wewe si chaguo la moyo wangu, lakini kile kilikuwa ni kipimo tu Sakala. Sisi wanawake ndivyo tulivyo. Sambala, kutoka kwenye nafsi yangu nilisha kusamehe. Ila kwa sasa ni naye nimpendaye. Sawa Sakala. Asante kwa hilo. Ila ipo siku utajua ukweli. Kipimo, kipimo. Potelea pote. Sakala, nafahamu kuwa upo kwenye ndoto ya mapenzi. Kivipi yani? Na hiyo ndoto inaweza kuishia kwenye shimo refu usilolifikia. Mbona sikuelewi unazungumza kuhusiana nini? Hiyo ndoto uiotayo. Samala, kama unacho kuniambia ni bora kaniacha niende. Najua umenielewa. Sasa juu yako, kutumbukia shimoni au kubaki juu. Siku nyingine kama unacho kuniambia usije kaniita tena. Pole. Safara, siipendi tabia yako. Na kuanzia muda huu mimi na wewe basi. Unasemaje Safara? Sikutaki, unanuka. Safara. Hebu niambie kwa sababu. Na kwa nini unifanyie hivyo? Kisa. Ndio. Huwezi kumtukana malkia wangu. Yule ndiye mboni yangu. Namjali. Nampenda. Na ndio kila kitu kwangu. Wewe una nafasi. Una mvuto. Una ushawishi. Naelewa yote. Usio yaelewa. Na sipokea elewa. Utakuwa umechelewa.
Sangara, wewe ni wangu na sihitaji mwingine. Nakupenda sana. Sarala, hautakiwi kuwa na wivu. Kikubwa tutimize lengo letu. Kweli ilitimia? Tatimia. Ah, meshatimia. Unamaanisha nini?